Kunyongwa ni mzuri. Wanyongwa. Eh, mystery ya manyoka. Bado. Ai, nyoka itutishi. Si nyoka ni kawa nyama wengine tu. Tunataka kuchange huu mwenye yako umetuchokesha, tulete mzigo wengine ambaye haijatuchokesha, unaona? Shada kuna maliozi pandea. Hata kwa mavesa hapo hivyo karibu atakao ni kwa balcony ama ni wapi, unaona? Na unaweza isukuma tu bado ni kwetu ni hasa yako. Mimi najua hiyo ni uongo. Panda miwa nini haina faida. Hata vitu zikiraise kwa gava, si pia bado uko kwa gava ndani. New leadership ni joke. Hii natambua Wajackoyah juu tukipanda hiyo kitu tutalipa teni vile alisema na mwaka moja. Hello guys. Tuko bado kwa street na hapa hivi tumebahatika kupatana na Mayutman. Ni aje bro? Tuanze na wewe. Ni aje bro? Fiti. Unaitwa aje? Naitwa Karif. Karif. Karif, unatambua election iko karibu? Si ndio kweli. Alafu sasa kuna watu wenye wamepitishwa, unatambua kawa ngapi? Si wangapi, watatu. Watatu ndio mimi nao. Kuna hao wawili au hiyo sasa watatu ndio nani? Si Wajackoyah kwani. Okay, na wewe mwenye amekuja na tuambia atatupatia 6k kila mwezi kwa vijana unaona aje ita. Hiyo ni kitu yezi juu kitu ya kwanza. Hadi hizi pesa za hawa za zile za kitambo zenye zilikuwa zinapatia nago azikuage. Kama hizo vitu na wazaenda wale sma youth ndio wengi. Unafikiriaje ati wataweza kupata hiyo 6k kila youth na hata wazao walikuwa na pesa ndogo kwa mwezi na hata na wao ndo less na bado hata yani hiyo shit ni kaili shaga. Kwa hivyo ni vitu za kukoroga tu, vitu zenye huwa show kama youth kwa kutukoroga ndio tope vuta alafu afike kule wadu shughuli zao kwa kawaida. Wewe jamaa mwenye anakuja na wheelbar mwenye anatupatia wheelbar unaona kaya naje kumuhusu. Nani hasla ko bie. Ako true lakini aiko tu bie though sasa hata vitu zikiraise kwa gava, si pia bado uko kwa gava ndani. Si ati vitu zime high kama economy imepanda kaa yuko kwa gava. Hizi vitu zenye zimekuwa zikihappen na mko tu bado kwa gava. Na sasa tufike kwa Wajackoyah. Sasa Wajackoyah, kwa nini una support Wajackoyah? Sijasema na msupport, lakini at least guys ako tu mtru yani unaona. Hakuna vile juu hakuna design ama hakuna wenye wanaweza leta nyingine mbichi ati yenye itakuwa ati hiyo mpya wameleta hiyo njia ndio itaweza kulipa hizo madeni zenye tuko nazo juu kando wanasema ndio economy ina hike hizo madeni tuko nazo sawa check. Lakini guys anakuambia hata kani kitu unaona yenyewe though inakashifiwa na wase wengi. Hiyo kitu mimi naona iko true juu msi ako true yani anakupeleka na rada vile mtaani kuko. So kulingana na wewe historia ya Wajackoyah ku legalize weed inaonekana itatusaidia kulipa deni. Kama vile kama already kuna nini kuna market zenye ziko mimi naona iko true. Ndio kama sasa ni mashaka wase kuna mashaki kubwa kuna nini na pia sasa hadi vitu zenye unaweza panda. Shada kuna maliozi pandea. Hata kwa mavesa hapo hivyo karibu atakao ni kwa balcony ama ni wapi unaona. Na unaweza isukuma tu bado ni kwetu ni hasa yako. Na historia kulisha nyoka. Hapo sasa ndo noma inakaa. Mystery ya manyoka. Bado. Yo bado. Mystery ya manyoka. Hiyo nayo bro, hiyo nayo. Na hapo ni tricky. Okay, na hii story nyingine yenye anakuja nasema unaona watu wenye ni corrupt, wanyongwe ama wajeliwe. Sasa mimi vile ningesema kunyonga msee umetake life yake, si ndio? Na kuongea ukweli, sasa hii penye tumefika kila Mkenya ukifika tu mahali yenye unaona wenyewe kunge ukweli utakosa kitu yako ya macho na hii economy labda hata wewe msiana fanya hiyo shit juu vile kuko hakuna mtu ajipendi kunge ukweli hata wewe unajipenda si ndio. So siwezi sema msee micro za sema juu uko na assets zao mimi za sema zichukuliwe zilipe zile madeni ama hata kai italipa yote. Hiyo hizo vitu zenye wamefanya corruption nazo na nini naweza sema hizo assets zao zichukuliwe na mali yao hata wasijiliwe ama wanyongwe zirudishiwe nini zirudishiwe la ya nini raia. Asante bro kwa maoni yako. Alafu pia hapa hivi tuko na brother mwingine ni aje bro? Poa sana ni aje. Fiti sana. Unaitwa aje? Mimi naitwa Deno. Deno karibu. Deno natambua election iko karibu. Nimeona hivyo naona hata. Siasa imeshika kushika moto sasa. Vibaya sana. Sasa kuna watu wenye wamepitishwa na ABC. Unatambua watu kawa ngapi hivi Deno? Nimeona ni kawa 4. Na nani na nani? Nimeona sijui Wahiga, sijui Wajackoyah, Raila na Ruto. Sasa kulingana na venye kwanza yeye aliyeuchumi na kupeleka aje Deno?
Vibaya sana. Noma sana. Tunapambana tu. Yani tuseme tu tuko tu. Tume mahali tumefikishwa hata before hizi elections come na nini. Tuseme tu ni grace to your God. So kulingana na nani unaona anaweza tuokolea ni sika country na sana sana my youth. New leadership ni joke. New leadership nae ni mchezo. Ukisema unataka new leadership, hainatoka wapi. Unless mtu anatoka majuu anakuja kutuongoza, ndio tutasema hiyo ni lead. Hiyo ndio anatoka majuu ati anakuja kutuongoza. So, new leadership ni tofauti. Yaani haifai kutumika hapa. Tuseme tu tunataka tu leadership nyingine. Tunataka kuchange huyu mwenye yako ametuchokesha, tulete mzigo wengine ambao haijatuchokesha, unaona? Sasa mimi naona sija hakuna mwenye ameniconvince mpaka saa hii. Lakini tuseme wako tu, mimi nawaona tu . Ukiangalia tu venye wanasema, bado hawajasema yote juu siku ija karibia. Bado wanafungua boxes zao. Tunangoja tu, labda moja itatubamba. So kuna huyu mwenye amekuja ametuambia atatupatia 6,000 kila mwezi kulingana na Kai Youthman. Unaona aje? Mimi najua hiyo ni uongo. Arasi hizi tutarajia mtu mwenye atujuani. Ati nimekaa tu chini sijafanya job na ngoja nirushie 6,000. Hiyo ara hiyo ni sahau kabisa. Arasi sijai consider kitu hiyo kwa akili yangu. So mimi naona tu hizo ni mchezo. Ni jokes tu wako nazo. Na story na hii story ya Aslan Nation unaona aje kuihusu? Aslan Nation venye naona mimi kulingana na wewe. Mimi naona hiyo kitu ikiwa na wasiri mingi sana. Mimi naona tu ikiwa ni kama ndio ni leadership wanakaa nikawa kwa promising na nini wanakaa wanatu nikawa tu mind kama youth, unaona? Nikawa natupea Kenya tumeishi kutamani, wanaongea Kenya tunataka kusikia. So mimi naona wako tu sawa. Okay, na huyu kona wenye amekuja mwenye anaitwa Jackoyah. Yeah. Historia ya Jackoyah umeisikia, unaona aje ya kulegalize weed? Mimi nikiangalia WAJACKOYAH na mambo ya kulegalize weed, mimi naona akiwa na strategy. Huyo jamaa hata mambo ya weed na nini, ninaona huyo jamaa ako na strategy. Ako na plan yenye kuna kitu anataka kuzima, na yeye azimia akitupea pesa. Yeye anazima akiwa na kitu, hata kama ni as long as tutakashifu ni weed na nini. Naona hiyo ni amekuja na strategy yake. Unaona? Kuna mtu anaweza kuja tu aseme kitu kingine ambaye anapeana pesa zaidi, lakini WAJACKOYAH naona amekuja na approach moja different sana. Ndio maana ina na hisma vijana. Imekuja na approach moja, strategy moja kali sana. Alafu swali lingine kuhusu WAJACKOYAH. Hii story yake ya kulisha nyoka, unaichukulia aje kwa wewe? Sawa, unaiona aje? Ni kulingana na wewe, unaona hiyo maneno kaina kulingana na uniwe aje? Afanye tu nimesema ni strategy tu ya kulipa, ni ya kundi ya kutafuta pesa. Naona tu ni ka strategy. Lakini mambo ya nyoka manze hiyo. Utalia nyoka kwa. Oya, welcome back guys. Bado tu tuko kwa street. Nakumbuka maoni yako inamata sana. Ndio maana hapa hivi tuko na bro hapa. Ni aje bro? Fiti. Unaitwa aje? Mimi naitwa Jontes. Jontes. Jontes, unatambua election iko karibu? Eh. Saa Jonte. Kwa venye election nakaribia, unatambua si wangapi wamepitishwa na IBC? Sijakuelewa azi. Ani, kuna hawa watu wenye wamepitishwa na IBC kuania kae kiti ya president. So unatambua ngapi? Mimi natambua mzee mmoja. Nani huyo? Rasta WAJACKOYAH. Sasa na huyu mzee mwingine mwenye anakuja anatuambia atatupatia 6,000 kila mwezi. Wao ni kaya tasaidia kijana. Itoka wapi? Hii natambua WAJACKOYAH juu tukipanda hiyo kitu tutalipa deni bila zema na mwaka moja. So wewe maana yako kutambua WAJACKOYAH sana ni sababu anataka kulegalize weed Kenya? Manifesto yake inatufaidi sana juu wazao wanda hatuna wera. So unaonelea tukipanda weed itakuwa kitu poa sana na itatusaidia? Ita benefit juu tumepanda miwa nini haina faida. Acha tujaribu hiyo weed tuone kama vile itakuwa. Na hii story nyingine yake ya kulisha nyoka unaona aje? Nyoka itutishi. Si nyoka ni kawa nyama wengine tu. So unaona kulisha nyoka iko fiti? Hiyo ni benefit sana. Si bora pesa, si pesa mfuko. Okay, na hii maneno yake ingine nyamekuja nasema watu corrupt.
Oh, kwaone kumamani yako nonelea wanyongwe ama wafungwe? Kunyongwa ni mzuri. Wanyongwe. Iyo ndio itamaliza corruption Kenya. Hey, wanyongwe. Oh, sasa, iyo ndio maoni ya John hapa hivi kwa street. Na bado tu tunaendelea tu kuchukua maoni hapa. Usiende mbali.